Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba waathiriwa wa dhuluma zilizotekelezwa na wanajeshi wa Uingereza wakiwa kwenye mazoezi rasmi nchini chini ya usimamizi wa kikosi maalum cha Batuk katika kaunti ya Laikipia na Samburu sasa wanataka mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Renson Igonga kuwachukulia hatua waliohusika kwenye visa vya kuwajeruhi wakazi, ubakaji na mauaji. Wakati huo waziri wa ulinzi Aden Duale amesema kwamba Kenya itatekeleza kipengee maalum cha sheria ya ulinzi ili kuwachukulia hatua washukiwa. Seth Olale na mengi zaidi. Chauda Lochede mwenye umri wa miaka 22 amekuwa mlemavu kwa miaka 5. Hii ni baada ya lori linamilikiwa na kitengo maalum cha wanajeshi kutoka Uingereza ambacho hufanya mazoezi nchini maarufu Batuk kumjeruhi vibaya akiwa na umri wa miaka 17 katika eneo la Archers Post kwenye barabara kuu ya kutoka Isiolo kuelekea Moyale. Sana mfuatilie maneno yake yaliyoandikwa na mamake Chauda mwenye umri wa miaka 44 alileta mwanawe mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu ulinzi ambayo inachunguza madai ya dhuluma yakiwemo kuwajeruhi wakazi, ubakaji na mauaji dhidi ya wanajeshi kutoka Uingereza. Mtoto yangu aligongwa na gari ya British hapa kwa hii barabara akiwa na cross kwenda shule. Aligongwa akiwa na 17 years 2019. Wakakuja tukapeleka mpaka Kero Hospital. Wakakuja wakafuatilia wakalipa hospitali, wakarudisha nyumbani. Kutoka hapa hawajaifuatilia na amekatwa mguu moja, ingine ni mashuma. Juhudi za Lochode kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Archers Post ziliambulia patupu. Nimeripoti hata niko na OB hapa. Hapa polisi Archers. Wakakuja wakasema hawataki kesi, watashughulikia. Na kutoka hapa walienda na wakaenda. Na sasa Lochede analazimika kuhudumia mwanawe mwenye mahitaji maalum peke yake. Na hii mtoto ninafunga pampers, mimi sina kazi, sina bwana. Sasa maisha yangu ni kukaa kushunga yeye kwa nyumba. Majirani ndio wananiletea chakula. Maybe hata sasa zingine ndio anakuja kunitembelea kumletea chakula. Mara mwisho ulipigwa teke. Mwathiriwa mwingine Anderson Adet Lolosoi mwenye umri wa miaka 56 alinusurika kifo mwaka 1987 akiwa kijana pale yeye na jirani mwenzake marehemu walipogundua bomu shambani. Ole wao wasijue kuwa maisha yao yako hatarini. Sasa mwenzangu alienda akashika, sasa akaanza kuigonga na nini na kaanza kuigonga na rungu. Sasa mzuri, mimi nilikuwa mbali kidogo, so nilikuwa mahali mwiniko in a steep place. So what happened, hii kitu ikalipuka. Mimi ilinigonga hapa kwa miguu. Lolosoi angali anauguza majeraha yaliyotokana na mlipuko wa bomu huo hadi sasa. Licha ya hayo, Lolosoi alipokea fidia ya $200,000 pekee licha ya kutia sahihi mkataba uliodhinisha apewe shilingi milioni 4. Tukachezewa nikalipwa 200,000 peke yake, ambaye na kwa ile karatasi ilikuwa imepotea isipokuwa tumetuma kwa sababu hata tuliishiwa na maneno ya kusema ilikuwa imeandikwa 7,971,105. I still remember. Na ilienda hivyo. Sisi hapa hatuna mtu mwingine kufanyia sisi. Waathiriwa zaidi kutoka eneo la Doldol, Laikipia Kaskazini, vile walilalamikia kuhusu kutopokea fidia kutoka kwa wanajeshi wa Uingereza. Sio Batuk peke yake. Tutafanya kikao na NEMA, tutafanya kikao na Attorney General, tutafanya kikao na all the stakeholders ambao wanahusika kwa mambo ambayo yanaendelea sehemu hii ili kuweza kuona kwamba haki kutoa hao watu wa sehemu hii imeweza kupatikana. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amesema kwamba Kenya itatekeleza kipengee maalum cha sheria ya ulinzi ili kuchukulia hatua wanajeshi husika kutoka Uingereza wanaodaiwa kutekeleza uhalifu huo. The Departmental Committee on Defense and Foreign Relations are doing public participation. And once they do that report and they bring it to Parliament, and Parliament makes a resolution
then the Ministry of Defense will have an opportunity to engage with the British government through Foreign Affairs and through MOD UK. Wakazi kutoka kaunti ya Samburu na Laikipia wanataka haki itendeke kutokana na dhuluma waliopitia kwa takriban karne moja kutokana na mazoezi dhidi ya jeshi la Uingereza chini ya Batuk. Seth Olale, runinga ya Citizen, Doldo, Laikipia Kaskazini.